Baba Levo hauja, kwa nini haujaenda kupambana kwenye hilo jimbo hata kama Zitto anagombea na wewe ugombee? Sio unachomaanisha. Sasa mimi na Zitto tuko chama kimoja, tutagombeaje? Mimi na Zitto tuko chama kimoja. Alafu mimi na Zitto, Zitto ananizidi uwezo. Uwezi kwenda kumzuia mbunge mwenye uwezo mkubwa kukuzidi asishinde mjini, ushinde wewe ambaye yeye anakuzidi uwezo. Hiyo unakuwa sio mzalendo wa mji wako. Ule mji tunahitaji watu wenye uwezo. Mtu kama Zitto anahitajika sana kwenye mji wetu wa Kigoma mjini. Na kwa Tanzania hii anajulikana kabisa. Hata bunge lenye analitikisa bunge kama mwembe linaanguka. So tunahitaji wabunge kama Zitto katika mji wa Kigoma mjini. So kama amekuja unarudi nyuma. Lakini naamini ukimtoa Zitto hakuna mbunge hata huyu anazidi pale Kigoma mjini. Hata mmoja, hata angekuja msanii gani kutoka wapi? Au sio bwana? Hata angekuja Diamond Platinum, angekwenda Alikiba, angekwenda Msechu ndio angetoka wa mwisho kabisa shule next. Wote na uhakika 100% kwamba shilingi ingesimama. So kwa upande wangu mimi naona Zitto ni mbunge bora, nimeamua kumwacha aendelee. Lakini 2025 nimemwambia hata Zitto mwenyewe tutaingia naye kwenye kura za maoni. Sitokubali. 2025 ni lazima niwe mbunge wa lile jimbo la Kigoma mjini. Kuna mtu mwingine anasema, "Baba Levo, kwa nini usiingia kugombea Kigoma vijijini?" Yaani upike mjini, uende ukale vijijini, umerogwa. Mimi nagombea pale pale kwa sababu ndio sehemu nilipotengeneza. Mjini pale ndio sehemu nimeweka maendeleo, kata ya Mwanga Kaskazini nimefanya mambo makubwa pale. Watu wanaona. Kwa na uhakika nikienda kuwaomba kura, siendi kujielezea kwamba nitafanya nini. Naenda kuelezea kwanza nimefanya nini, alafu nitaendelezaje. Nadhani unanielewa. Tofauti na mtu anayekwenda pale kuanza kusema, "Oh, mkinichagua nitafanya hivi, nitafanya hivi." Naona walikuwa wamechagua chagua mara sio kameramani. Eti kameramani ndio aongoze kata ya Mwanga Kaskazini. Kameramani kata ya Mwanga Kaskazini. Mimi najua kameramani hapa wote ni wataalamu wa kupiga picha. Sio kuongoza wananchi. Tuache mambo hivyo kabisa. Au sio bwana? So all in all, kwenye hilo swali lako nimelijibu vizuri. Kuhusiana na kustiki tu kwenye siasa tu mziki, mimi natafuta hela popote. Nachekesha, nakapa mpambe wa shishi, bouncer wa shishi. Kote napo kama kuna hela, nachukua hela zote. Hamna hela ambayo nitaiacha mimi katika maisha yangu. Popote ambako kuna hela, mimi nipo. Ili mradi ni halali na inidhuru mwili wangu. Nitaimba, nitachekesha, nitakuwa mwanasiasa, nitakuwa bouncer, nitakuwa mpambe, mnafiki, kiherehere. Kila kitu nitafanya ili mradi. Ili mradi upate walau angalau maisha yaende. Mimi nimeelezea hapa nyuma kwamba ukimtoa Zitto Kabwe katika jimbo la Kigoma mjini, hakuna anayetosha pale zaidi yangu. So hata Abdunondo alikuwa tu anajipikilisha maharage ili aende akale bonye, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba Abdunondo yeye tungesimama naye kwenye kura za maoni. Kwa sababu naamini kwa 100% kwamba jimbo la Kigoma mjini ni jimbo ambalo sisi tumelitengeneza kwa miaka mingi. Mimi niko kwenye huu muziki zaidi ya miaka 20 na kila siku naimba kuhusu Kigoma, every day naimba kuhusu Kigoma. Mwenyewe haiwezekani eti mtu amekuja kujitambulisha leo, ndio maana kule hata sisemu amefanya mambo mazuri sana Kigoma. Wamekwenda kule wakina baroni muuza, mtu anakuja kujitambulisha leo eti ati apewe na ubunge, haiwezekanagi. Mwenyewe vizuri. Uwezi kwenda kujitambulisha leo, kina Steve Nyelewa ameenda Ilinga kule. Eti nichagua ndio umetoka wa mwisho. Ndio safi. Ile ndio safi kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba hawa watu wanaonekana ni tamaa zao tu, lakini walipaswa kwenda kutengeneza yale majimbo mapema kuonesha uwezo. Angalia Babu Tale anaenda kushinda kule Morogoro. Babu Tale alikuwa kila mwaka lazima aende kule, peleka mipira, hamasisha vijana wacheze mpira na kila kitu. Unafikiri kwa nini wasimpe? Wewe eti umesikia tu baada ya miezi miwili mbio umeenda eti kule ndio umeenda kutengeneza jimbo Bongo Movie Costa 4-5 zitakusaidia mtekti movie. Haviwezekaniki. Mwisho wa siku unatoka wa mwisho safi. Mpoki kaenda eti Kigamboni aseme eti atapunguza bei eti kutoka ya Pantone kutoka 200 iende 100. Hivi ndio unampunguzia mtu nini? 100 jamani. Hivi hiyo ni hoja? Na yeye katoka wa mwisho ni safi.